Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema kuwa vita vya pande zote vingeshuhudiwa katika eneo zima la Mashariki ya Kati na magharibi mwa Asia endapo hujuma za kichokozi za Iran zingesalia bila majibu. Rais huyo wa Iran Masoud Pezeshkian alieleza haya katika kongamano la 4 la kiuchumi la Euro-Asia lililofanyika kwa njia ya video huko Minsk nchini Belarus. Amesema vikosi vya ulinzi vya Iran vilitoa jibu halali kwa hatua za kijeshi za Iran za kushambulia ardhi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha hati ya Umoja wa Mataifa. Israel ilianzisha mashambulizi ya anga dhidi ya ardhi ya Iran huku mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja kati ya Tehran na Washington yakiwa yanaendelea kuhusu miradi ya nyuklia ya Iran yenye malengo ya amani. Rais huyo wa Iran ameongeza kuwa mashambulizi ya kijeshi ya Marekani na utawala wa Israel dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran vinavyoendeshwa shughuli zake kwa malengo ya kiraia na amani ambavyo vimekuwa chini ya usimamizi kamili wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA ulikuwa ni ukiukwaji wa wazi wa kisheria na kanuni zote za kimataifa. Pezeshkian ameitaka jamii ya kimataifa hasa Baraza la Usalama la UN na wakala wa kimataifa wa nishati ya nyuklia IAEA kuwajibika ipasavyo mkabala wa pande vamizi na waanzilishi wa vita. Iran imeonya na kusema kwamba kamwe haitaachana na mpango wake urutubishaji wa uranium na itaendelea kuhakikisha inazalisha uranium ya kutosha kwa ajili ya mpango wake wa nyuklia wa amani. Hata hivyo, Marekani imesema ikiwa Iran itaamua kurudi tena katika urutubishaji wa uranium, basi itaingia katika mapambano ya moja kwa moja kwa mara nyingine tena. Lakini pili ni kwamba wakati huu Marekani inaitaka Iran ifanye mazungumzo nayo kwa ajili ya kutatua mzozo ambao bado upo kati ya Iran pamoja na Marekani, hususan mzozo wa masuala ya nyuklia ndani ya taifa hilo la Kiajemi. Mamlaka nchini Iran zinasema hazitaachana na mpango wa nyuklia na wakati huu zipo tayari kuendelea na vita na zinahisi kwamba vita hivi vitakuja kuenea katika maeneo mengi hasa katika eneo la Mashariki ya Kati. Na ni kutokana na kwamba itahakikisha inafanya mashambulizi katika vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyopo katika Mashariki ya Kati. Na kutokana na ukweli kwamba Iran na silaha za kufika katika maeneo yote katika eneo zima la Mashariki ya Kati, hakutakuwa na shida ya kuyafikia maeneo yote ambayo yatalengwa, hasa vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyopo huko katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na kile kilichopo nchini Iraq, lakini pia Syria, lakini pia Qatar, lakini Kuwait na maeneo mengine katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Na ndio maana Rais wa Iran Masoud Pezeshkian akasema kwamba vita hivi vingeenea katika eneo zima la Mashariki ya Kati na huenda vitaenea ikiwa Marekani itaamua kurudi uwanjani kwa ajili ya mapambano dhidi ya Iran, ikiwa inaamini kwamba bado Iran inamiliki vinu vya nyuklia ambavyo wa Marekani walishindwa kuviharibu. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.